Leo hiyo kazi sifanya. Na hiyo shule siendi. Kama fanya vile atafanya. Leo ni siku yake. Ala. Hey! Pinto, unafanya nini ndani ya tanki ya maji? Hamna tafuta hewa ya carbon dioxide. Oxygen ku breathe. Haya, hizo akili zako ni kama siku hizi zimeingia maji. Rudi ndani ya tanki. Unachezea nani Pinto, eh?